Oh non. Yaje. Nikiye na. Yaje fresh. Amenishika leo. Yaje bro. Kuna sausage kidogo. Hizi ndogo ndogo. Bila kubwa ya. Eh buda sio kuna sausage ndogo? Eh? Unajua pata kubwa zimeisha. Kubwa zimeisha. Baki tu hizi. Hata zile za nini hapo? Zile za kutengeneza smoked fish na ama ni smoked ama ni sausage? Sausage. Eh buda, sio kuna sausage ndogo? Unajua pata kubwa? Ndio ndogo. Unajua pata kubwa? Kubwa zimeisha sasa hivi. Yeah. Pata ndogo. Zimeisha. Hey buda, si uko na sausage ndogo? Eh, hey, unajapata kubwa? Ah, ndogo. Aya, ah, yeah, hizi ni ndogo. Kubwa zimeisha. Kula hizo ndogo. Aya, aya. Hey buda, si uko na sausage kadogo manze? Unajapata kubwa? Ah. Hizi ziko. Kula hiyo na nini? Eh, unajapata zile kubwa imekuwa sawa. Kubwa sawa. Hey bro, you have a very small sausage. Unapata kubwa? Bana. Ndogo ndio ziko. Ndogo ndio ziko. Eh. Kubwa zimeisha. Ah, boda. Kuna sausage ndogo? Kubwa zimeisha. Kubwa zimeisha. Ndogo ndio zimebaki. Ai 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 ai. Chakula tu hizi, chakula hizi. Wow. Kuna sausage ndogo. Kubwa zimeisha. Kubwa zimeisha. Eh, ndogo tu ndo iko. Oh, ai ai ai. Lakini tukule tu hizi. Hizi kwa sawa. Hizi kwa sawa. Bala kurudi wanajaa. Mhm. Wow. Nick, Nick. Si una sausage ndogo. Kubwa zimeisha. Mara kubwa. Kubwa zimeisha. Hizi ndo ziko. Hizi ndo ziko. Eh, wanataka kile za sausage. Ndio tukule. Ndio tukule hizi. Kula tu hizi bala njai tu. Wow, buda si uko na sausage ndogo. Haki ya Mungu kubwa zimeisha. Kubwa zimeisha. Zimeisha zote. Ndio zimepatikana. Hizi ndogo ndo ziko. Ai ai ai. Kama vile small sausage. The big ones are over, eh? Oh, the big ones are over. Yes. You only found this. Yes. What? I didn't see you. Hey bro, you have a very small sausage, man. The big ones are over. Zimeisha. Zimeisha. Kula hizi. Wa, Nick, Nick, si una sausage ndogo. Kubwa, ndio mara kubwa, kubwa.